Kwanza ni mshukuru Mungu kwa ajili ya kufika Arusha na kukutana na mheshimiwa Paul Makonda ambaye Mungu amempa neema kupitia rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuwepo katika mkoa huu. Na wote tunakubaliana kwa rais wetu kumteua mheshimiwa Paul Makonda, Mungu alimuongoza kumleta Arusha. Pigie Yesu makofi kwa ajili ya hilo. Mheshimiwa Paul Makonda hatujafahamiana leo. Mheshimiwa Paul Makonda tumefahamiana tangu akiwa chuoni. Na kazi hizi anazozifanya sasa sio kwa bahati. Mungu amempa hicho kipawa na Mungu amempa hiyo neema. Na Mungu amempa ufahamu wa kufanya mambo makubwa kila wakati tangu nimemfahamu. Kwa hiyo mheshimiwa, Mungu akubariki. Kwanza kwa jambo hili uliolifanya hapa. Sio jambo la kawaida katika mkoa wa Arusha. Inahitaji mtu mwenye kipawa fulani au mwenye neema fulani aliyopewa na Mungu kushika watu wengine mikono kuwapeleka juu. Kama vijana walikuwa wanaendesha pikipiki, wanaonekana ni vijana tu wanacheza, lakini mheshimiwa Paul Makonda tangu ameletwa na rais wetu hapa, alipoangalia akuona vijana wanaocheza, aliona vipawa vilivyo ndani ya vijana. Na mimi ni mchungaji. Maandiko yanasema kipawa ni kama kitu cha thamani, au kipawa ni kitu cha thamani, kila kinapogeuka kitafanikiwa. Na naamini jambo hili linaanza na baraka, na vijana wengi watavuka mipaka ya nchi na mipaka ya Afrika kupitia tu mbegu aliyoiachilia hapa kuanzisha kitu hiki. Na tunaenda kuomba. Katika mambo yote ni vizuri kumtegemea Mungu. Nitaomba leo, na haya aliyoyasema yatatimia kwa haraka sana. Basi tunyanyua mikono wote juu, tumshukuru Mungu pamoja. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu tumekanyaga ardhi hii. Ardhi ambayo imeandaliwa kwa ajili ya mashindano. Na kibiblia umesema kuna vipawa umeweka ndani ya watu. Na ndani ya vijana na waendesha pikipiki kulikuwa na vipawa vinawasumbua ndani. Lakini havikupata mtu wa kubonyeza switch. Na sasa Mungu umewapa mtu kupitia mheshimiwa rais wetu ambao umemleta hapa Paul Makonda kwa ajili ya kubonyeza switch. Na tumeona amebonyeza button. Tayari mambo yameanza katika mashindano ya pikipiki. Tunaachilia baraka katika ardhi hii. Uwanja huu utakuwa ni uwanja wa kimataifa wa mashindano ya pikipiki. Na watu watatoka mataifa na mataifa kukimbilia kwenye mashindano haya. Na watu wengi watafaidika, wawe wafanya biashara, wawe wafanya kazi wa aina mbalimbali, watafaidika kupitia uwanja huu. Na wazo hili ni wazo la baraka kutoka kwako. Acha likafanikiwe. Tunabariki ardhi hii, italeta mafanikio, haitazaa mapooza. Ardhi tunakubariki kwa ajili ya mashindano haya. Anga tunakubariki kwa ajili ya mashindano haya. Acha kila mashindano kuanzia hili shindano yakawa ya baraka, yakakuze taifa letu katika jina la Yesu Kristo, kuanzia mkoa huu na taifa zima. Baba, tunatangaza bendera ikapeperushwe. Tunatamka baraka, tunatamka neema, tunatamka roho ya ujuzi, roho ya ufahamu, maarifa ya uendeshaji juu ya waendesha pikipiki. Na Baba, tunaomba usalama na ulinzi wako, jeshi la malaika wako. Na tunaomba kila timu ikafanye kazi sawa sana ilivyopangiwa. Tunaomba hekima juu yao, tunaomba maarifa juu yao, tunaomba utendaji kazi kwa spidi katika jina la Yesu Kristo. Tunatamka, tunafuta alama ya toa, alama ya gawanya, tunaweka alama ya kuongezeka na kuzidishwa katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya rais wetu, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan,
Asante kwa ajili ya Mheshimiwa Paul Makonda ambaye amewekwa katika mkoa huu. Asante kwa ajili ya viongozi wote katika mkoa huu. Tunawabariki katika jina la Yesu Kristo. Tunabariki wazo hili katika jina la Yesu Kristo litafanikiwa kwa utukufu wako Mungu. Amen. Amen. Mungu abariki. Mungu abariki. Barikiwe sana.